jumla ya miradi ya kimkakati ambayo tunaisema ipo miradi kama 16 out of miradi yote hiyo tunachukulia kimkakati kwa sababu ya umuhimu wake, lakini namna ambavyo inaweza kuunlock kwa haraka na kutoa majibu ya haraka zaidi kwenye kupata suluhisho la vitu vinavyotusumbua, lakini pia kuingiza pesa ya kutosha. Kama tunavyofahamu kwamba ni pesa nyingi sana ambayo inaingia kutokana na wanasema port related activities. Yani hii huduma ya kibandari inasaidia makusanyo makubwa sana kwenye serikali. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa tuna jukumu la kuhakikisha tunakusanya pesa nyingi inavyowezekana ili kuweza kuisaidia serikali kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hii miradi ipo kadhaa. Sasa hivi inayoendelea ipo kama 9 na jumla yake miradi kama 16. Tunategemea total commitment ya zaidi ya 8.2 trillion. 8 bilioni trilioni 8.2 katika kutekeleza miradi yote ya kimkakati. Yote ya kimkakati. Ambayo ni 9 zaidi. Ni 9 zaidi. Lakini kwa sasa tuna miradi kama 9 inayoendelea ya kimkakati. Mradi wa kwanza tukizungumzia kwa mfano mradi wa Mbamba Bay. Mbamba Bay tunataka kwenda ku unlock Southern Corridor. Tunategemea kuna prospect hapa, tunaongea na wadau kwamba prospect ya ujenzi wa reli. Ukijenga reli, connectivity inayofuata connectivity ya bahari. Kumbuka Mtwara tumeshaongeza gati la ziada. Umesikia ndugu mtangazaji. Kwa hiyo upande wa kule kuvuka kwenda Malali tulikuwa hatuna miundombinu mizuri sana. Kulikuwa na gati la zamani ambalo lilikuwa halina uwezo mdogo, lakini lilikuwa sehemu ambayo upepo ni mkali sana. Sasa hivi tunajenga sehemu mpya. Naweza nikasema ni New Mbamba Bay Port mpya. Sio kwamba tunaboresha, lazima tunajenga mpya. Zamani itakuwa pembeni, zamani itakuwa pembeni na mpya inajengwa.